tumelipokea, oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba, ukaruhusu watutoke mpendo wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele, milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Umekuwa mfano mwema kwa ajili ya wajane pamoja na watoto yatima ambao umeweza kuwacha. Ukawe mfariji wa ajabu juu ya maisha yao. Naomba Roho Mtakatifu awashukie, awaonekanie, akawapiganie na kuwatenda mema. Omba kibali chako juu ya matanga yako, ya kwamba unaonekana na kuwashika mkono wa kuume. Wanapoomboleza Baba, wajue ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kupitia katika njia hiyo. Inaomba usemi mzuri kwa ajili ya wale ambao wanaenda kushuhudia. Simama pamoja nao, shike ulimi wao Baba wanapoongea. Baba, maneno yawe sawa jinsi unavyosema katika kitabu cha Waefeso 4:29, ya kwamba neno lolote ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lilo njema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili lisababishe neema kwa unayolisikia. Baba, tunasema asante kwa neno hilo ambalo Baba uliweza kutujulisha, ili tukae katika wokovu tukiwa na amani. Naomba amani yake mitaki za wanadamu ihifadhi mji huu. Neema yako inawatosha, damu ya msalaba inawatosha. Shetani ambaye anainuka naye sababisha hata mtafaruku katika boma hili, tunakuja kinyume chake, tukikataa, tukipomoa kila mitego yote ya kila aina, kila nguvu za giza za kusimu zote, tunaharibu tukipomoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante. Endelea Baba kutengeneza mahali hapa, uwanja huu uwe sawa, sababu ni Mungu wa amani. Gea sifa pokea utukufu kwa Yesu Kristo, mumba hata ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye Baba nisalaba, ndiye Baba salama. Bwana ametupa, oh, bye rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya. Basi ibada ya mzee wetu Ruben, neema ya Mungu ikatutangulie, tangaze neema ya Mungu ndani mwa barabara zote. Anajua ya kwamba kuna wapendo wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kufariji mji huu.
Na Bwana anapotangulia kila mahali, tunaamini kwamba kila kitu kinaweza. So tuamini tuombe. Baba yetu, Muumba mbingu na nchi, hakuna lolote lingefanyika ndani mwa dunia pasipo wewe Bwana. Tunakutanguliza katika mji huu mfalme, tukisema wewe watosha na hata baba yetu unastahili. Ni siku hii Mungu wetu uliyoipanga, ya kwamba Bwana wa majeshi tulio hai tutashuhudia siku ya leo tukiwa katika mji huu kufarijiana kwa sababu ya mzee ambaye aliyetuacha. Tunatangaza ya kwamba kazi yako haikosolewi na mwanadamu. Ndiposa Mungu, kama jamii, kama kanisa, marafiki wote tumekubali, na leo hii tunasongea mikuuni pako tukiitisha nguvu za mamlaka zako za mbinguni, ya kwamba Bwana zinashuka na kutawala kila nafsi iliyo mahali hapa. Bwana wa majeshi, tunapoenda kusherekea arusi ya mwisho ya mzee Rupe tukiwa katika mahali hapa Bwana, ninatangaza damu ya Yesu ndani ya barabara zote. Watumishi wako na wachole na marafiki wanapojiandaa kufika mji huu Bwana, unawatenda wema ndani ya safari. Tunatangulia kuomba kibali machoni pako. Anga hili lako Jehova, ni wewe Mungu uliyeshuhudia ya kwamba mvua itanyesha ya baraka. Na leo hii tuko ndani ya ukumbi huu kama mtumishi wake Elia alipoomba na mvua ikasimama kwa siku tatu. Leo hii Bwana, kwa ishara tunaomba anga hili unalishikilia, ili wote wanapokuja Bwana wa majeshi kuomboleza, wasihangaike ndani ya njiani kwa sababu ya uterezi, kwa sababu ya hali ya mvua. Ila Mungu tunakuomba, baba yetu, wewe ni mwingi wa rehema, lolote ambalo Mungu tunapoomba kama watumishi wako, neno lako linasema linakubalika machoni pako. Tunakuomba Mungu, tushikilie anga, tushikilie usemi mahali hapa, tushikilie kila jambo ambalo Mungu anaenda kutendeka. Wewe Mungu tawale, na sifa na utukufu kurudie. Tunawasileta mikononi mwako wajane wawili, baba wako chini ya ulinzi wako. Ninaomba kwa sababu ya watoto wake wote, baba tunawafunika kwa damu ya Yesu. Ninatangaza wachukuu wote wako chini ya uwepo wako. Natangaza kanisa lako la Pefa, baba liko mikononi mwako. Unalitia kibali linapoongoza ukongamano hili, baba. Roho Bwana shuko tawale. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima zote. Tunatangulia kunyamazisha roho ya kuchikinai, roho ya kunyamazisha, roho ya kuinuka, Bwana mabwana. Nguvu za kiza tunasiteka nyara ndani ya ukumbi huu Jehova. Hakuna lolote Bwana litakaliinuka kinyume na usemi wa mahali hapa, kutimua na hata kuleta vishawishi vya kizimu katika mji huu. Tunafunga vyote katika jina la Yesu. Tawala Bwana wa Bwana, tawala Mungu wetu. Tunatangulia kukaribisha uinulie mara baba na tosha. Pokea sifa na hata utukufu kwa kwa Yesu Kristo tunaomba tukiape. Pikia tu Yesu makofi mahali ulipo. Nataka tu makofi ya Yesu. Mzee Rupe alikuwa ni mtu anampenda Mungu. Wacha kumununia mahali hapa, wacha kumfanya akasirike. Mpe tu Bwana makofi, maana ni mzee aliyemheshimu Mungu siku zote. Haleluya. Namaste. Nasali. Mlembe mwe. Mlembe lu. Nse kumba zitanga baada angile baada anga wali saimoni mjelele. Umu kiyavi. Wandaye wa rupe ni wepo huru. Nse, sene kumako wakama kalita. Wepo huru. Alumre wewe fwe wanda se omrai salimo lirimata salimo jikunduta nefwe ngere kumenya ni wepu huru saloma na ngata sana no ndipisa ni kama kwa makir especially kwa bana ba wepu huru senda ma senda ba bana ba wepu huru msimane mukoshane mukere kanile sindu sio sio siri Mungu muno mrala akakola nokundi na akamanyileta ndilindi efwefwe tamasika sibara sino doma sikira rundi yitira ko bana bawe puhu wenye hume nyabulai
uliye tini ukobole muti uliye serikali mara okora alala nende serikali limalilisi musomi babana babana bawe buhuru bona we buhuru amulehele kimia nisala lilia ngano mukhabukura mwakusia mara mwaira wakanemba yanja kunywa kamarwata kusia kumusala maroile chenjene kufisi yomwana maraba wayetile ekhoro weyetile wamwene ne babandu babandi bokhumenya nenabo khumenya khunu onasayi siekhebo siri ona kama sikata kaliana ano nekhalo mata babana balala onyala khunyola nano mwana wanyole likoso malomano yo khupelele siekalisa kanda wamile chesikaki namwe wamile mayanja khuchunge babana ili nyabaso okhale khuula busa babana mbo khuche kama sikeyo maleo wijana ano mwana wepukhulu afwakhale busa wikhala ano nomwana nesikuli balakhabasomata sikredo mendio balakhabavola bali bungoma ifwefwe bungoma bali khuli ne kimimba kimibisana malefwe babu kusubale nololechesikaki wefwe yeyo sikuli silala balisia babana musikuli khunyola chinda babana shirina khamusinaili mala babana abobo kane basome kwele wenyi bakhusomie babana babandu niye khwikhale khukosyalile mala khuyile babana esikuli khukhira nekhulekha busa babana nibakenda busa nerundi mungo babandu nemwenya khumenya bulayi bona wepukhulu wachile babana bawepukhulu musime babana benywe babana bawepukhulu musime bamaa benywe babana bawepukhulu musime chira musime serikali nekhumenya busa bulayi lakini khukhwicha mbesa khwawepukhulu nalo bana base emurure kabo bali mulala alikho namwe ne mukhali khota khukhwenya busa khumenya bulayi wepukhulu anano nga khukhwicha anano zeze bona nuno nalamile ose engene bana bawepukhulu ngene khwakendanga newepukhulu nga khwayanga chikhafu newepukhulu nga khwalemme newepukhulu wepukhulu ngechiene eno seche nelikumata secha busa omulayi bona paka wafwa busa bulayi nonenyenyo bana bawepukhulu wepukhulu akhafwa mara mwakera wenyu mwanja khulekananga babewa wepukhulu mwanja khulomana bali bawe wepukhulu bali wewa wepukhulu wataisa sa khorabie na sabo nokunjita kamera akashe kali kamalaita bakiyabi asi wachama niwefwe Silas Wanyama ekanisa yefwe ede basale befwe babasika muchile mbalimbali Bwana Yesu asifiwe. Kila vile lisenje ko eskale mwale no. Mara kwati bishu kabisa. Lakini sima mbo ne mbono msa ko nge Simon. Lena habari na mbono msa ko msaila asina yariyo. Bwana asa kula nyora ngufu bi kai sawe. Ili nafasi baki yabi. Mara mena ndi baki yabi kuyabi. Eba ndi kusiri chinja. No manyoli ewewe omukhana mukiyabi no manyoli we wadai wa rupeni maro mukiyabi no manyoli wo mwana wa rupeni apart from my family ya rupeni ngene and the family arrest kama ndi karibu kokona isa baya eba makhora from Uganda siko sifwe sifwe welcome karibu senge semulile nafasi nyeri obaki ayo mumulio omwiche ije mara hope chumura ni kwangu ya ipangilio kisikani. Haleluya. Yesu asimibwe. Bale bese nye mutwenda nye homura mwini basa nibaki yabi kwa mamu Uganda. Bale bena pile pole mbofu kusingira nende papo somari na hukona. Isese na mamu Uganda omu ngomu omu sakuru wali pita namba fu ofu name omu kiyabi kwa mara hukona. Haleluya. Walebe nasi mau kupale lule ya kuruwe kupele ndumu umuoni osale we munga kuhi. Akali niyete mbao si mbaote. Aleluya. Kale ngekubisa ila binonga ngeendi desi ngeendi desi ngeendi desi ngeendi neba wanda asipano. Kababaka libaya leba neba wana bano hova hova hila waa. Na ata roko cha kukenda kuhu hili. Kale ebebi osu
wele wakanire papa yeli ingile ndwela akabanga na faba twela kuloko chokonga haleluya kaleba wandase mwo mwichile nenase homo wabidila hapwe nao kukenda mbola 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 kuhile yebula wele wakanire papa si umlo sirai haleluya yesu afume kaleba akababali ipara para seta ambahe kona ta kama sina bana kwa kia ya ndru ndo mukia binga no mubo ne muri yesa fume nese ko papa le mungo muno ngo ma papa wase rudeni we puku papa wasoyo mukana nabi era esa yo fue na prihala yo le papa isa keno era papa ku tosia bula yi ne kumutamba kalebe papa ku kurura ko mundu mula ingo yario iko kumanya kuriyo wele ni opanga mshitwela era kumanya kuri papa ufama arumu fikisi wa Kristo kwa hapa kakulira na kakulire na kumuikiru na kumanya kuri kuna kumalisi alilamu haa na kukulamu kira tuwele kuri mwaka kukulira tuwele naye kare se bana nga balumbu kujemusi umana umusakuru umarahimu marane pita yaya wa papa Rubeni era kuri patwela ko bana mutu bana bana bafana era ya yo asina ya kana kuri lafo ne papa wele amwe si umosira bana ya sali siwe bana siwe tena sisi nimepata bana amasiwe kwa majina naitwa Kiabi William Marani kutoka Uganda mimi ni mtoto wa marehemu Marani ndukuye Ruben ambaye ameaga dunia. Lakini nimesikitika sana kutokana na kifo chake kwa sababu baba amekuwa mkarimu, amekuwa mzuri, mwaminifu, mpole, mwenye mashauri mazuri. Lakini nilipigwa na butwa niliposikia ya kwamba baba ameaga dunia. Lakini hiyo ndio njia. Kwa sababu Maandiko matakatifu yanasema katika Yohana mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 6 ya kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kumwendea Mungu pasipo kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo namshukuru Mungu kwa kuifanya siku hii kuwa jinsi ilivyo. Mimi ni mtumishi wa Bwana kutoka Uganda. Nimeokoka Bwana asifiwe sana. Ni fuata na kuna masomo mabata. Ni hali kula wewe sasa ona yaye wewe kwa kuna wale malo mbeho ni hali basi yake bambula mwa pole. Yaya kama na ajili wewe sasa ajili tawe. Omwami afume. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nasema pole kwa watoto wa ndugu yetu Ruben ile my sister mdogo anasema wewe kwa huru kwetu alikuwa ni mtoto tu kama first born. Mimi sikuweza kuwa hapa shangazi zangu. Mama yangu ni mgonjwa sana. Hata nimetokea tu amesema ondoko ende ukute mtoto wangu kabla hawajampeleka kwa msiba sio. Olile wewe huru kwa niaba yangu. Kwa hivyo Senge Patrick na wengine kuhuwa amesema pole sana. Ni mudhaifu wa mwili, hali yake si nzuri. Ndio nimetokea huko, hamjaniona. Lakini nimeona tu nimwache, sababu yeye naye hali yake ni kumwangalia tu kama mtoto mdogo anapoamka hadi jioni. Kwa hivyo ni mudhaifu wa nyama ya mwili. Ndiposa akasema enda upikie watoto wawepo hulu pole. Bwana asifiwe. Otherwise my sister anasema sisi wepo hulu is our first born by the way. Kwa hivyo dada yangu atasungumuza mengi zaidi kwa ajili ya huyo ndugu yetu, na hatutatoka hapa kabla hatujamwimbia wepo hulu wimbo ambao tunaona kweli upendo ambao alikuwa nao kwetu. Lazima tushukuru Mungu kwa kuimba wimbo. Wepo kula alikuwa mpole. Sijui kama alikuwa anakosea mtu yeyote, kwa sababu tangu tumujue alikuwa akituosha tu sisi tukiwa wadogo sana. Kwa hivyo naamini ya kwamba
mahali yuko, Mungu amemweka mahali pazuri. Bwana asifiwe. Otherwise, asanteni. Kwa majina naitwa Janet Machuka. Mwana Yesu afume. Mwana afume sana. Uli Mungu akese kwa kumulende kwa yaya wangu wepukuru. Wepukuru. Semanya nangira waena kwa wepukuru ta. Sisi kwanza, doma andipole vamu la mwaba angi. Welaba yelise kamani, malaba fariji. Sikile foko wakaruma kuli pole pole yefese nyalata. Baba anabangi wa wepukuru Patrick ne family. Usi maruli rukali. Mumoja niya mwambani le, malamwe khalili ha. Malamwabira mchali cho, sicho mwabirire mechecho. Kuroma kuli asante, mara wera bae se chikabi. Wero ananga chikabi, abani le bozi. Le familia ya ya, wepukuru ala nende babe chukuru bange bozi. Le chukuru befwe. Umusi maruli rukali, sikila vanga semuli nyweta, andi wepukuru sonde muna fazi yota. Patrick asante. Maruti Silas, David asante. Asante, kukasi nye mwakolila akaba, simakuna simi asante. Ne family wa yaya mange posi ba no basengi asante ko wera ba ese chikabi pat nas na yaya we fwe you know abele fwe na kusahu abusahu wa kubona mwana musorele munyi mwe kwa bona we puku we pukulu akukola kwa fana ka kufana huti akaba no khalilo museje bali akakuye tata lakini we pukulu akuramana fasi ye kukwima mara witekeme maroli de family kame na kanike singiranga ya wepuku ese senga domenti ndi kangali ne ma ya wele ata kana wepuku ala mirali ho wiche mara wale masikakan seni nyuka angasta lakini wepuku wale chango mudhaifu lakini ameka anga sure ali doris ali kutoga yengene lakini akena ne bikere bia we bia cha bia furre ali ya kono mwana yoyo nyo wepuku wale ali yaya kali papu. Na kwa mine umoma, umakuma wale kosi, na mandi pole sikuwa mele kaributa. Kwa mama kuda baya ya bange, banone ba umoma. Mayubu inyo siya musa, ukora piyosi, ata angoro ata sailosi, siya manjile kali, siya saila, siya mechanga karibune na kwe sana. Kukuru wazi ya kuwasa, kuwasi ya gane ndo musa anura miroyoi. Nane kwe kwa saya ata, nekulea kulora, ata saila suri. Ama kora muji ne naja kukukura na yezi wakana kana kufuwa kule lakini mara wera ala mwaji kabisa afuata saila suyoi ama nile kari ngeye mkubele se kariwa lidiri enyali efe kwa lo vile kukura anano kuyaye wefeta lakini hali liyongali ata wengene se winyi siomurosi mafana baliba mafana busa se mtenele se enyalanga kusutata bao busa lakini nisi ekolamba lakini pole mama senge, pole mulama, Frank, pole babe chukuru bange bosi, lele wepuku wale na babana bano, waba busime buli bukali, nesaba wero ananga busime, achide kuba esha busime mwone kumulembe murame nena kwa, kumulembe kwa wepuku murame nena kwa, kumene ne mushirika bulala, na mwana nani ino yesi mungu mchira alala mwesinge family na musima sikila mwale lwa mwako nukali kamarai akababa anabase mama le muremu walibusa nende happy tindala yongene efe kwa wefe muba anabefe msambo sino kena muba kia vya akaba noja muba anabasa ilasu yoi na mwema bana ba ya ya wange yu kare sesa ataro ese karo nadi akale mbusi kwa kubole ni ndio kama sawa manyota nadi akale mbusi ya no no baba na befa bano ba kusima no no mwezi ba ba betu ku befa ne baba na befa kusima bwa bwa yendele kama sina balanga bali Doris Machuka takuwa mwanga nyumbani mwa bwana nifikapo mwisho Mwisho wa mwendo safari, safari. Baki ya minga hebe mbabario.
me chukuluwa chemonju Kumovili kuma chao Wakia vinga Wabe chukuluwa chemukaru momo Barele anjanano Sandi yeshi mangine yo Chao Imba Dio Jetewa me chukuru marere kumubili maiva nonga kebembira Wanda ya abwe Safari, safari Ikoma po siku ya mwisho Nitakaribishwa na pedo Wakua mokozi ananigoje Anifika po Sese nyalane bidiralisi nabandanga bali bachi wa maremu Malaba mubararawe bomusore ruko niroyo Babandi baliyo lakini kama kari kali kuma bale sekati mata Abali timari no lyonge Malane nyambole ndi mayi base pole Ne nyambole becho kulu base ndi pole buli busiro nibwo Ukundi anyalalo mahali kama khalia lakini nikahuwa ndako kama ya Ne sino sirisi nini sivofu sana Nye chinyu ni chihingamo Ata chisanya ata chinde mu chihingamo Kumusala kunu kwa kwile Nuno mulipo kuna Sisi cha nino sisi la kwinyo kumumunga kurua sana kukua avene kukosi Kukosi ya kumua vene Sisi nini siaru reo Kulonde kananga basali balumile Kuambani bukhili Ni huka wakana buli Yani kama ni matiti sikira Sisienya huku rusia wa mula wakana Sinyori la buseyi mulala simina Sinyori lehi simina Lakini ni muambani mwake ndela alala Hata ya hape mpokone ya uka Emanyeli aa Anano ni njaba no bamba nilise nyalata. Kwa hivyo ni nyamba sa vindikuka muambani. Lio kola kawili. Muambani sebaliba lukwita sana mwekala alalata. Musuta nilaki misiko. Uyaya fulani umwana nyaje sikuli marakhiriru yibusi abwe na umubone mbo mwana acha mukirasi uyaya fulani kafa nile kali yibusi abwe na umubone mbo mwata tuwe nikahaile nkakahaile papa kari ako kawele se kuyingirira na mwe kwalo makuliandika vele kali ta sikire fasa kukalekera wele ta nono bayaya babana ba nyenye babe chokolo basi bayaya basi Esene yungwele, enyo ni nyomu icha kungono. Enyo ni nyomu suta. So mwakaba naba liwabe chukuluba chiba suta. Vime enyo ni mkachili. Wanya moyo, nende wa siyo yune wabandi, seba suta esete, enyo ni nyomu suta ni ngoni rasi. Krista afume sana. Kwa hivi yonengi lempa pole, sana apole. Ne khali umu nduwa manyawele, nga umu anawa sina manyawele. Sapuri kumina ine harana. Abola ali
chinyanga chewe chavalua kimiaka kiewe nechisane chitekika chavalua malanga nechorile niniariko nesita volari nono kukhale kukhabakumu lore lera nieta hakumuli hacha ulu Krista afume sana omuko omusecha yeno ngani nama kusama kukartasi yeno avirele kukusiro baba yabecho kulvase vengkele habarumanga balibu wangafo avirele kubu wangafo avirele kubu chune bukali hacha ulu ifaka kumuli hebusi Bama yivase nenye mbabole. Kababa limwaba nende buwa ambani umusahuru enyo na alio. Akarurao marabulu mundu wabi ya kababe ya mundu tatu. Chavu sanga abeli niyene kabi ya kababa anabewe abundu alala. Marome lirala, bakole lirala. Lakini no habololi, eseso mbubulo kola kakasi. Eseso, hanawalu kasamina wani. Kola kakasi, tawe. Enyenye nelikuwa warebile wandayo wako lilori wapo ni bubu ambani lakini always wama ibaka wakasya asya ese omuna awe ese omuna awe wale hemba wale bakia mwamanya siya kila ifwe kulibisa ba kukia vya ba mula lenye mwala balo sivanyo wanga balo sime bataru Malabola abundu likiyo nebike yo babe isya mchabasi babasi seba bamai male yaba busambo oyuno asale bahan oyuno asale basore as we basore ri wa babe we bahana babe oli babe acha abdi bahana checha ni we basore ri ali musaho akamukula baha seba bana ta ukula cha abuta mire wana afuneji Baicheba kwele umwana na bora ali ewewe wesi sala bahat omulosi ngai nari asala mundi ai sina kamwa bza kali nono babasi bakiya babo cha kirabena leka afu anakati mwana we rafu meta lakini saye kule mbanga kule kwenya kuira ala sikia ku kali mula baba cha baba kola kamena ko kha baendele sa kucha khota lakini bakata se kha khota Krista afume sana. Kwa majina yangu ni Patrick Odia Boy. Pole jamii ya watu ya bi. Kanisa la Kanisa Poleni. Mjomba yangu. Mimi kumuuliza yangu. Nasema tu. Kuna msemaji wa kwanza. Akiwa ukoo yenu watu ya bi. Alisema mpendane. Shemeji alikuwa mtu wa upendo sana. Hii boma, sisi tumekuwa kishi ndani. Hatakuwa na mambo ya kusema huyu, Yeye alikuwa mtu wa upendo, na mimi na wasili wa jomba yangu, mkwe mchike ya mbano ya shemeji. Kwa ufupi tu, omkwami. Mkwasi kabo weli, mkambisi, mwami afume. Enya kubola bana vee wendi. Mwene li kambisi ngalia mkwasi, mwami afume. Mkwasi bene kakema, akarabisha. Ovi rahungila, mwami afume. Kile ni masimama hivi kweli nimelia ndani ya moyo wangu jia shemeji wangu alio lala. Tuo 7 ni nikicha hapa shemeji alinikaribisha. Ngomu kasi mkwami, mwami afume. Malaka ambu olali, mwramu wechile mungo. Bona tuwa sebe ninje kai yumba yumbo kharano ne baba anata mwami afume mukwasi akulonda ko nyobura nanu mwami afume kana line khala paka namba plate ya ndonda ko nyonela maendele ko mwami afume akika nali leruli lukalibe na ni leo kati yenga neta mungo muno mukwasi kulosya naye yani mulamwa rupe ni kulosya naye mwami afume
na ande kanali mulama kanule kana kanali bare ruwaye bela jidanga na kekhala umami afume abikala kwativishe mara kwativishe umami afume ese mosi na bananga bali karo siko yandine nda namba plate mwabone bakwana namba plate yange isi na ese nyosi maku mwana wera afume sese isoko kwa mama zawo bakumpi kumunyelele siba akonanga bwangu tu ese wat ndalira mukwasi kulondekana nengabere umwene akwana se abona kumulesi onyala alira babantu ona kumukwasi ta mwati kukwita kwa kukwame korongolo kukwazika kulera mungo mungu mara kwa mabuse ye kule mufu leviso ni kanya vile vipasa kuruwa kufu kukwazika kulera mungi na ya maana mara parura muno kumisi kosa kios kukwazika kwa kani nono patia mwativisi umu nduwa maana sana mwativisi umu nduwa maana ne changamoto ili kukana viwe kocha kaka mwusimu kaka mwufu sanga papa wenye mwale rafaki ya vi miti mwule ni vakuwa nirundi si balasi sitima usiamu rirundi kwa kovolo wakana kuhole mno mwasinga afirari kocha mwui kuwe kaka kocha kaka uzengira ya papa wenye mkakile kukulata kama zika zize mneka makalika masina vana angawali hitu watu wa mawakakai chama nweba akwami msili kwa siye mkua anana uzasi yu mkwasi kumishu mungu mkwasi ni kanyamba na mkwasi mkwasi ni kanyamba na mkwasi mkwasi ya mafora zisa ya mafora zisa malaba anabewe masa ni bala nizai mga nika sibuli ni papangusha papa wafi papangusha papa wafi mkwasi sana ni mkwasi haja uru zisa angalati mkwasi anyale wafata haja uru mkwasi vela umia Nika mpaka ama ya mwasi. Kutu niyo kata kutu niyo suka mzani ndeji. Zingi ndeji. Kuli yao uwa kani ya suka mzani. Nisani kuni ya kona. Nolo kupaka nasani. Manya. Mwasi. Ani mwaro sipa yubati. Mwaro sipa mwasi papili. Omukuru. Mwagula angalati. Rosemary na Afura. Ohora habili bamara ngali rita na afura mara rita na afura ni unonde se kumukongo ko umuro shwa mukwasi na mbambi ni unonde se kumukongo ko nono bado se ba mukwasi bana mukwasi wa kibire sina bana ko ni moro manata na afure wewe cha wanyoro wango ya nano wa kukarabisha mara Wakaba na mkwasi wafu yu mwana wa mai. Mara waro kika siyasa. Wanaba mkwasi. Wana mkwasi wafu hile. Wakaba na mkwasi wafu hile. Wafu hile mara mara kika kuruma na kita. Sinaba na kwenye mwana mwana wakila nanyo li ripoti mbaata. Musima na vele nga papu wenye nariyo. Sese naru meho. Wana nga bali Robert Wanjala uwa musima. Minyata ya ni mkwasi. Mende papa usara. Wakamwa. Abungu alara, niko kasabne kundaki eki kweji. Nono mkwasi, mkwasi maru ndi kuka. Kojao ya papu. Sena manandi, kupila baya ya pole. Nibabana base, alane ndeba kristo posi na manandi pole. Kakunyo langa manya saya manyile kuolele siya. Malanga akulari ya baka kuolele siya. Kupira muwele papu. Sasa nga nimile ndio kulira munju mamula mwamu.
mrama ino yesi aliyo ya yolo milali benga ne mbona kwa bubine nicha lakini sebe na menya senga ninga ne mbona kwa bubine ndumira nicha nana mrama mali ikhala uwa kupika ndu kumanyanga nali mana kubeta nga nali kuzisa siya mrama sesi amba andala siya amba andala siya nga nicha nesini manandi mananga ne ndukubola mrama alikulo marali kwa wila yota kanana ya alikulo maru wauli ili basakwa inanya na alikulo maru kane uomu nyalu kane uomu kara Hane wezina, undu wango suwa maundu wamba kamani. Manola abundu nenjano manacho, wii khalasi asamu nekhaniki. Lakini mula mwabe romula hii, na kukola li kuwalila hii. Sakura fuhira tanyo wa wangu wala kala. Esa natipise papa, malu ndi mula mwa. Kani mirendi esipa chutisi na sambu, mwa no matahanabe no ndarita, safari sita. Asani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana bomana. Bwana wakochoma. Nisenja kama kalitawe. Esasa mwena bali rosina na simi. Nina ameko lani. Asana. Ambo kenjalu. Kole. Paki yazi. Nenebo baka sami kwa atibishi. Lakini. Kusukule kwa mwa. Je papa, on ira du papa et pour vous. Alors nous on va en avoir fait. On a pas papa. Je me dis que mon nom, tout est déjà. Mon nom est Kuri. Avec le papa, le papa en daye, papa vanne, papa Sam Zodi, papa Mazini, papa Fram, et de avoir pour vous. Nous on a abagi, la qui ne va pas pour abagi. Wauze wali wali situma ni wachu kasituma ni SS abe papa na ngazali hoje ngadema nyanga kuno ndo wanda zo anja be banya baba ko anja la kidi SS ta wali hoja we amiri na zetuma za wali Fred situma kwa mazini kalala sa ho ta ke sia de libuka ta mo ke ji je be libuka pamai ne babanda Kala, esese ndiba ni Francis wabubwa, uwa fwama, situma. Uwa mungu muna na andara, amebu kasame, osala, upe. Musuya, wana asifiwe. Amen. Musema musuya. Amen. Mkiwema mimi uso ni musuya. Musuya amesimama hapa. Hata niliwaambia wengine, mkiusa sehemu hii ya kukama anyonge. Mimi nakuja kumshitaki na nipate share. I have the right constitutionally to get the share here of my grandfather. I have the right. I didn't mess up with the plot a single inch. I will come for you. Come for you. Mimi ndiye mkubwa hapa. Na muwe disciplined. Patrick, hapo hapisimama. Ukiona mtu mmoja hapa mlevi, nipigie simu mara moja. I'm known for nonsense. Former principal. Kwa hivyo wengine tunakuwa kwa ufupi sana. Sema jina lako, uende ukae. My uncle never entertained waste of time. Yes. Sema you are. Hello, yes, asifiwe sana. Ese ni sema anyongoza alo mungu. Sina mambo mengi. Niseme nini na mungu anajua. Kwa jina ni Jacob Wanjala Manyo. I'm not here. Na niko tu karibu hapa. May God bless you. Amen. Many hallelujah. Amen. Many hallelujah. Amen. Kwa busangafu mazikaka hocha. Esese bali isigale bakiyavi bali malangaji. Omwana wana bushu. Ne
newe bukhulu akwa khumukongo oyino wekibicho asandi bana bahoj mukakhulu lela sita efwe kuli babili fwe ngene khusikale ewe niye khocha ese niye senkeo ikanisa likhalile kamasika kakhocha namwekho yengalisana isese nganime ndindinga omwana wa choina nekesa wa kembe male ndikho nendobele khwepula bantu babili mala mukhwana ngoro naliana namwepa kuli babili fwe ngene mukhwana sekwicha khukwana test chup ne chukumu karibu hapa ina tebe kana kando kanisa waombolezaji wote kwanza nasema karibu mahali hapa tuweze kusindikiza kukaa wetu kwa njia ya amani wajukuu wa mzee ni wengi lakini vile tunaona muda unasonga sisi hatutakuwa na maongeo mengi tutapunguza kwa sababu tukija wote wajukuu ni wako 76 registered so wale wako hapa ni representative tu wa church lakini mimi ndio kiongozi wao mimi ndio mkubwa hao wengine wote wanifuata sasa naona wale wako hapa kila mtu atakwenda anaongea tu jina peke yake isipokuwa kuna mmoja mbili wataongea Uma sikakano hili sinaliasa la libeni mwichifulu maaiwa linaspoa ya kanisa wageni marafiki majirani na jamii ya msarupen rupuhulu wani yesu asipiwe na chukua fursa hii kuongea neno moja mbili kuhusu babu yangu babu ni mtu aliyependa watu na sisi kama wachukutu nipenda. Sasa, hatutaongea mengi kwa leo kwa sababu papu alisema kifa tusiongee. Kwa sababu yeye alikuwa mtu wa amani ametupanga si wote. Kila mtu alimwambia kitu ya kufanya. Sasa papu, ukienda kulala, lala vizuri. Sisi wachuku wako maskari zako, tutimiza ahadi yako. Mungu ndiye aliandaa hii siku iwe chinzi ilivyo. Kwa majina ni Josephine Ndege. Msichana mkubwa kwa wajukuu wa Margaret. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina yangu naitwa Violet Ndege. Mimi ni msichana wa pili wa Margaret. Na tunasema kukaa yetu acha lazwe mapema peponi. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa takatifu yeye pefa, basa leo soko ambachimbe kamba mbali. Sande kuita kuku dilisia se nangwa Steven Masinde haemba wendo usorero haemba yeselisi esimba kuka se disindu silala abo ya chamosi vitoria yuhu na bola ya yuhu hile huku waka malaka malabu ni uobe rakamu itangaliewe samba liye guiruaji ya kutimisa kwe labo ichika wale wamekuja kutumboleza mle mdeko mza horubeni heisha kose jila amuza nkafu Ese kuma sinamanda kwa shatwa kwa wafulasi mbuhu Mami onge Oko nayari mstariwa sisana Ndalumu kwe kumoyo mungu wa embi sana Ato si mwenye si shaka kwa kutuwa sitawa Ese ngina ula kuka luwala Naba ndeshi kule kini na kifuna Mala nejina nyo lukuka Kwa kodi mbipige Kama walukuka Senye ni kama kalita na ungo mtonga chilombe kifupi mawakari kama la kemi marakamba ila kagesa kambo alukuka kumaisha kuu wene de pini asante wana sifiwe wana sifiwe tana mista ongea mengi chumengi wa kukwangu wa mesha ongea nataka kuambia kwa yangu azaviri salama kumachina naitu Alex Malemo Anjala Mami Yesu afu, kanisa hii melele ya pefe ndo manati karibu afu ndwano. Masi nenda anga chane ti mkwana, umano chasika so mkota ino firali kuka. Yuka ale ya rupe ni mlembe.
Sasa mwele njanda nyoni ivule zolo imose zikaemba hata sawi bali pamusi. Dono sasa ndo kuba brief nga omsa holu mwana mukamala bake ni chilo mota. Dono ndola zese kame mbiako mramena. Sasa sikiwe kwa majina naitwa Humphrey wa Ngela ya Kuhulu. Njia amekuwa rafiki yangu nasema babu mtoto salamu. Lakini namu hezi ya ndi mwengu. Kusemuna sinabana kwa mpensa mwengu. Kesa, kwa mulo ziali muna wali furori ni sinu asamu. Asante. Nesa asipiwe. Nanisa kwa nisa asipiwe tena. Kwa majina idua Jocelyn Wanjala. Nambia babu yangu. Mungu ailaze, roho yake, mahali pema, peponi. Tutakutana. Bwanesa asifiwe. Bwanesa asifiwe tena. Kwa majina ni Sandrine Wanjala. Namwambia kuka, safiri salama. Siku moja tutakutana. Bwana asifiwe. Ndipo kanja kuka kola kuzuri kumuhono walimo. Mulembe. Okono yali kuka wange. Mali kuko musime. Abe kuise sengene kasi masengene kubera. Kanga li kuise kanga bakumuka bakundi niko bese hamanyata. Kuka kambo lali nenya kuba obe obe fundi maline li ili akenja kutimiza kubera ngendi nsajino kulange kasi ngene nono nenya mbike kuka kama kalita ka kukanya kulo makama kana akonne kuma sinabana nga babili wepo hulu ese omwana wa David wekesa namba 3 asante ekanisa ya kuka pale be ne ba sale ba le gele ke a bue be tsa go go ya ta go di tsa go ka wefwe na ba ge sa muisa le Jesu Kristo amen nda bukola nyafasi no pula magoli go la lionge ku kana ka be la rwana mona ka lo ma ku esa na wa na ku ga li ka ndega na ka mbo live ku sebene lo la chimon na okhai pamainga no kama gatra kuka kuka kachile ni kachile kachile holi kobeli omundu ta kuka kachile pio ni elimu ikuru kolele khali nono ese na kama kalita ese kama zakaba Isaac Wanjala haemba mara pit haemba asante afumelu kali ofu ile ina alikuka efe mara kuka efe ino kave tango mukambi si kuka kafukambi langa na kuliwa atiti. Ne hali unawele wa mubu kule. Kusapa kuliwela mutabu mbi hamundu. Ala hii. Ne sema sinavana angabali. Esnas. Na esnas nasimiyu wanyonyi. Na iwa sali amula angabali Florence. Tende kama kalita kukoni. Kani sana. Asa namaona wajukuu wamekuwa in brief. Na ni wengi kuliko hao. Hao wamekuja to representation ya wale wajukuu kwa hii boma. Kuna mzee siku mingi akawa tuambia alikuwa hapa peke yake. Lakini ukiona wajukuu wake si wako wengi kama hii miti iko hapa ndani. So tunashukuru Mungu mali ametufikisha. Mzee Ruben ni mimi ni mchukuu wa kwanza na tuna maongeo mengi. Yeye ni mzee alikuwa anapenda kuwa na amani na mtu wa masimu kupenda mazingira mema. Miti imeachwa hapa na vile mnaona ni mahali pazuri. Na mzee alikuwa ni mcha Mungu. Hata vile ameweza kutuacha sisi hatuwezi lia sana. Sasa tunasherehekea maisha yake. Kwa sababu alijua iko mambo matatu. Iko kusaliwa, iko kuishi na iko kuondoka. So kufika hapo tunasema kuka tembea salama. Baki ya bibange ekolo ya papa. Bana masikabo sibekile kunjola ho. Bakasi andi mlembe. Mlembe. Mlembe leunt. Mlembe so. Ne halma luka lita. Sese niyo mwanu mkuru wa Patrick Wanjala kama sina. Ne basiase. Kaba chake walume ko kidogo senda malisha baadaye baka na habecha becha baka becha sawa hello baka na ne mulimu chokoni kendelesha eh mukachelewe che tabu kwaba mkwasibia kulia video sasa bila baba kwa Mungu mnota all tuna chakula ya kutosha. Pia ningependa kusimama katika mkutano huu nikisema kwamba Mungu amemchukua baba lakini alikuwa mshauri na amekuwa mtu ambaye alikuwa ametupenda sote kama watoto wake. Kwa sababu wachukua walisema hapa kwamba mzee huyu
ni kama alikuwa amesukumusa na Mungu, na akamupa maneno ya kuambia watoto wake, na akamupa maneno ya kushauri hata na majirani. Kwa sababu niseme hayo, mimi kama mtoto wake, nafikiri ni wa pili kule mwisho, siishi hapa. Na nilipokuwa katika safari zangu za huduma, nikafika katika mji wa Nairobi, nikapiga simu kwamba acha nijulie baba yangu nyumbani yako namna gani. Akaniambia, nimesikia sauti yako, na ile sauti unapoizungumuza ikiwa huko katika mji mkuu wa nchi hii ya Kenya, na kuomba ufike hapa. Hakika nilichukua nafasi nikafika hapa, na kuna maswali aliniuliza, na nilipojibu nikamaliza, akaniambia sasa basi. Nilikuwa nafikiria pengine nitaacha dunia hii kama pia msemaji, na mtu ambaye anaweza kusimama akasema neno watu wakamsikia. Lakini kumbe uko. Kwa hivyo kesho usitoke, usitoke nyumbani, uende kesho rauke hapa kwangu. Hakika nilirauka. Na akaniambia, ninaona katika mji huu huna nyumba. Fanya chuchi ukaweke nyumba yako. Hata unaposimama hapo unaangalia pale, si nyumba lakini ni kipande, lakini ni nyumba. Kwa sababu niseme hayo, ni akiza ambaye alikuwa ananiambia kwamba usicho kasimama, aliniambia usicho kasimama katika kikao changu ukazungumza pia kuonyesha kwako, ili watu wajue. Na akaniambia kwamba yule msichana naye ambaye anakaa naye katika ile nyumba ni mimi ndiye nimemuita. Sisi tunakaa Ramu. Aliita mke wangu akaniambia, njoo nyumbani. Wacha yule mke wangu akuje ajenge nyumba hapa na yuko. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi. Mimi ni mchungaji na nashukuru Mungu amenilinda kufika hapa. Mengi ndugu zangu atazungumza, lakini kwa majina naitwa Reverend Sally Yasmiu, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Sambi, endesha kwa yume program kidogo. Hulini the family mbofu. Papa saba yengine taba babili. Mala baba na baba papa usipe chile baliano. Habaru meko kidoko. Nifu baba na baba pofu bina kuchile. Ndacha akira hakuba kana. Baba baba papa wangi. Sanja akira humke. Bwana asifiwe. Amen. Kanisa andalizi. Wana matanga wote. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Hakika kwa haya matanga nimewashukuru kufika kwenu. Mmetufariji na Mungu akaweze kuwabariki. Baba alikuwa baba wa ajabu. Baba alikuwa mtu, sijui niseme nini. Hakika mimi kama msichana kwa baba Simiyu, vile nilikuwa ninakucha hapa, hata nikienda kwangu nilikuwa ninaridhika. Kwa sababu nimeonana na baba, ameniambia maneno ambayo yananisaidia katika ndoa yangu. Sasa nimepoteza rafiki, nimepoteza baba, na niko na huzuni. Lakini naomba kanisa mtuombee. Alafu baba lile ambalo alikuwa anasisitiza ni watoto kusoma. Sasa naomba ndugu zangu, madada zangu, mkaweze kushikilia lile ambalo baba alisema. Wakati nilikuja hapa, baba alikuwa haki achiwesi. Kwa napenda kuniita Sara. Akasema, Sara, hebu kuja hapa. Nikaenda, nikachuchumaa hapo. Akasema, funza watoto. Ukitaka heshima, funza watoto. Sasa nataka niwaambie familia yetu, mutimize yale ambayo baba alisema, mkaweze kubarikiwa. Haleluya. Kwa majina naitwa Mildred Wanjala. Bana wansikana na bakana na mwese mwese na la Yesu. Mwanya na huita hufola. Kumutambo kumukari angano. Kula papa wefo malili huko. Sasi kani ino metingarita. Kubanga papa. Abeloli brief brief. Nesoma sinaka no nangoli na ambia. Grace Maran. Wina wambele tihabi. Nga mwiti le wabarangile na nga mwira yu wabarangile mutavule hulai. Mwanya na ruka. Asandi. Kubira mkanisa eri hulangira kumuholo kwa papa wange. Bama sika mwesi mumwichire mubirifa genyo eri halibitwe lata.
ibera huwa hesa ho ndiwe rasimiwe kama sina dangi wa naske mispa uwa pita mara nikiyavi uwa mara hukona pita mara nikiyavi wandaye wa rubeni kukama nyongaba nevasa ani kukuna ndwala wa nevasa ani babili manyonge nende butala butala niyo sala papa wangi manyonge wa sala papa rubeni erano nga huitile enda ya butala hulio umano papa kunyu aliano Esteva pita marani huliano lakini se mungo munu abe papa rubeni kaimbukula huvo mwana wewe ando melari soru mwana wa petero ta abalomba angari petero kangabo mwana wa seyuru ne hacha muma kalita ne nya endo meho chilo manicho papa mbolia gane chile de ingatu wa hone ende papa papa mbola kama huwa katafu ambole lali nasike orumu ana wangu mkani lakini ehukole landi uhalalanika huba wasali wa muba kiyavita bakiyavi is a blessed family alu halalanika hota bakiyavi huline kama huwa katafu niko kwa hapa alolele Baki yavi kuliba bandu babali ya wele kulimo ne bachungaji ata mungu muno balimo nolumu kiyavi obomu hana obomu sani oli waena no habere muno mchungaji mu family yo abasi waele salika liko bilie baki yavi ta eto na bange mungu mu ne sitambire okakaho mwana asome na hasomire abasi oli selira ka ya papa Rubeni ta papa ambona chumeji Ese nasari weluka iliwe hufa kwa papa wange. Papa velomu kabisi wange. Papa velomu ndutu wa kutu vase wa vadi. O ambanya. Papa avele omundu osomya. Ngali papa kajire. Kamule hilefe hukura mile hukwara mileo. Lakini saba baya ya vange. Ulinde mula iwa papa. Let's maintain the legacy of our father. Kuhakabu hanamota, kuhalama ulifamili ya omugulo, eyo omuhamita, omugulo na omuhami, besa kutengela baki yavi, babe mbulile babana. Lakini ife, baki yavi. So we remain as one family, kuhakabu hanamota. Mama sika mwesi, mwanya la mweta mwaku wala. Manyara weta mwako laho, manyara hukutimira. Mwiyongere hukulombela e familie fe ino hubebu sasindu silala. Asante. Asante, waka anabasi kustari mchama kufupi. Nata kusali sinatu, nana kuche kango kwa ebisa kune bando wa njaka kwa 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 Namu kesalund, bila alamu. Alamu. Sisi ngumra mu Kristo Yesu, nemi la nesi mera cha papa. Nali musi imamu Yesu mami rechi beka nechi beka mu cha mwa kuya kama sika. Mami ya safu. Inari papa wase, kanga liani mu kiro kandera. Ata kama muno kimrongoro na jana bi alewa njepe langa nendi la mo. Mami ya safu. Sene jana kama kalita kubera papa besa ne kama kalita. Esa masina ba nanga eva dini wataka musi ma somko kwa mungu. Aleluya. Amen. Bwali kutakatifu. Bana masikabosi basa leba papa bakuka. Mukazi andi mulembe. Mulembe. Papa. Ali papa kwetu. Papa baba babili basa ni pamanyonge. Sefa nja mu story ta. Lakini kembora. Mala pamwe kulela bulayi. Ngo mundu mulala papa bali babona bana ba khana Ernest bali abono mwana mukhana olonda basoreri kambones bali wepuru na yabo no mwana mukhana kabona na simili sitakumbonosa mala kubera baba nenda araka kubera baba na haje na bana ba khana kwale bonende lutete mala nende kama kesi sokukosa angaliko nokukosa likozo nokuimanya haleluya amen mala papa kambolela na hafata kambita kabola limai ima ngemfana wanyoro muzahuru
wakanase Kenya lata okekwisi ata. Papa kama kufwa, kandekala papa. Papa na yekata saho, rupene, kai inchi mia, na imane ndenju yange. Kabo ulari mai, wabufano kuba na babanji. Noneze mbola baka na wekwe ndiko, lumia chinju. Nye baso reri ya baba, bakurye. Haleluya. Nye baba na wekwe baso reri. Papa bachi, manyaba alevi, manyaba papa bandi, manyaba kuka malaba mujete liukua. Nenye kuro maloma liukua linoba kiabi, nendefu enwe likanisi. Papa kabo mundu, onyela wambasa. Ke farasi, mukolo yeba kiabi, kaulira angabalalamika, bali manyongeka kwenche. Papa kakula liukua. Semanya vene banyala baloma lomata khendome papa kakhulanga kalanga bana ba Ernest kala kabusi ya family yewe kala mali bana basi ezende nyanga khulotya papa kabu kula papa eli marabe khalalala mara papa kakhula lihuwa sikira abele malalamisi kalio baba nanga banyola buti nyuba limanyonge Papa karusia wali huwelielio mukholo yebaki yapi. Mara nalu mandi papa kabo omundi. Hallelujah. Nenye lehuli la busendio, nebaki yapi musima papa bangi. Ezenge hore ndi ndisirisi yendi mukholo kabisa simbi. Na vele papa kasi luashi zenge ndange miliangota. Muno saa hii, hoye ngumbuki. Wela amuli nde na koko. Si, pambolisaki wote. Hamjambo. Kwa majina sitaongea mambo mengi kwa maana dada yangu ameshanena mambo mengi katika maisha yetu tunasema kila ambaye anaoa msichana mkiabi ambaye anachukua baraka baha na bakiabi ni basi balole la gasi tawe undinia bacha bakile pabone sikama sina mbukumi toni kunyu Kuka ngumuhana akachule, manyonge, nesauro kiawi butala, baba bawa andaye. Butala haba nebasorele babili, pita marani ne George Kunyu. Bosi, bache kombe khale, ifenye kwa sikarao nga basa akuru sayi. Kena akachule, ifenye kwele musika siyo musa akuru. Abefe, sifa ambanya na mula iti. Nesaba ya family ino, wicha alada. Mukula anga kutia kurele familia liyo ngalibisa Kunywa alika vana shuruna mbili Marani vana varano Kakwe chirano bindu vila hivisi Simbalele na kota mwanya na mwecha mwako sikila papu Amen Misti simili manyonji Yee Mala hawa kumba sete nikafitisa kongi nye Ndeme manyonga alume nye jemi Sikia kadika kanti Lakini for me Si papa paluka, papa sonia, abre escuri, abre escuri. Alafu papa ludia kira, se a disse no vibrota. Aí a unha sa, se fizer vale, o que me passa irá se fizer esse mala. Mala valo by papa, o au yaro, na o yandom rana mumboyo, na o kala, na mala ne o jekanti, ne o tektar mujere. Saliu. Wera bala ba kuma lidisi, esima papa. Ndi o papa ni kafwa Ernesti Esirisi. Arwa la kungoma, olio kumwasha papa Esirisi. Senge tourism matukuni. Are rabuyu, tukuni. O papa ni anyo kuma lidisi baya. Manaba ya ni kama kiemi basi imani. Lone sababa na papa, papa rupeni. Eze sendi yolunda, pati kuwanja. Nasi mino roda, Joseph Manyo, Manyongi, mwe Manyongi. Amen. Ulibuka analia msa hurumu nyange, so mkhezi ya kubusa. Oh yes. Asandi, asandi. Kupisa bititi, papa, oma nileka kewe nendoli, nileka matunda kewe se Manyongi. Nemili ya kenti, nenoma romevu ya nindi, ngumbuka msa papa yengene. Adu shama tatu.
Alibaba Broli Meraba. Kimia Biggs in Engo. Narai, Namuli. Wa Marama Kambo, I go. Who grabs them to come? Marotinye. When you're not, where's a Mawake Raba? No, Mosana Nina Siamba. Now, who was such a talk touchy among them? Alimanyo Goliwa. Marata Chamsari, as a Mungo must have been a river. Walk on, says a man. Night send in, you name send in, you name send in you. But it was silver. But my young girl is in a mutrail. But I had a sinandu. Marapaka size it, Miamtok. Avoid us was in Mahoparaga Japapa. Yes. Semuria Kamakarita. Kamakari Nikon, Dinako Moyo, as a new man in Syria, Papa, who pera, now get an enemy of us to the Chingarisan. Listen, he port yet. Miskal no mwa miku. Amen. Kwa miye safi. Amen. Mika nisa limelele, unashipaka papa. Mika nisa ngetefa. Alalani atabake ni kwa mine mbali mbali. Kwa mchile kumashikulisha, kukulisha kumashipaka papa. Nenda papa miwali anano wanasiasa. Nenda viongozi, baba alivu, galiano, nema nandi asadi naba kese kimile mbikenya saye. Amen. Naba kese luni. Amen. Ese, se nenda kama kalisana ta, kumela kama kalikalo meke, baki ya vi, nenda kama usi hata vende kani vila, kama mile yukanda, bala mile bazuwa, kake ye chule lege burila ku, kuturaje kumkaki, lakini nema nandi asadi bana baba, papa kukwicha, paka mkenya, Kukuitila ko, mbarikiwa sana. Labu kaa papa, kalo meyake kumakali. Eseze nize chirani wewe kabisa. Mima sinabana angawali, eti nyongeza simi lakini samwe lomu kiyavivana angawali mulilo. Mulilo mu kiyani moto. Bwana Yesu Yesu Kristo asifiwe. Amen. Umwabiye safi ma. Amen. Ukase neko kumulembe kwa papo wange kupeni. Yes. Esema sinabana angabali Joani, Susan, wepuhulu. Last born wa Rupen. Esese kangali, kani imano nji, dina sibela sikali. Ngomu anomalilisi, ya papa vele kasi imalukaji. Ndole lalangyo papa, mbele lalakini ya vele wa musi ya wele. No, ndaloma ndi papa kangali ya vele, ali papa niyo buli mwana yesi yesi anjala kwe gomba kula angali papa kusibala huno. Papa wefwe kaba papa, papa wevu ngali, papa wevu amusi kwewe, papa msimamu kwewe. Bala na amuka ambila ngalu manyo li papa kafu kambili. No, nunge fwefwe family, kwa ati vise, omunduli ya vele ngali, okurele fwefu alala. Lakini isa baba wanda yesi, nisiba angasia papa, kwe muimeo. Sikabao sasa vyo kwa asita. Fepo papo ya fwame na kuichano, all the time, mwenye ola angali sanano, muna fasi yewe, muna kesikewe kosu. So wali mwenye ola kubali kipapo angikacha anganyikimwe tawe. Na nisi yoka kupolela, nyala na aloma antipapa kengile kumanyari ya lukuru rao. Malaka haku panga mbuli mula lakulo na kana nga maisha kewe. Nono mbolela basi angenti, nilio papo kaku kambila, unosima, okecho wako chafa agenesi, nende wili ya papa tawe. Mala baba ni ali mbara kumwe kwewe kuhabe kumula isana. Kwa kumachichi yako mparikiwe. Mbe. Mbe. Lembe lundi. Mbe. Eseze niyo mwana wa rupe ni male mwomu anomu hanomu kuruba na simeyu. Eseze niye papa kukula haka nisi yomu temula ni kwa makulu ya kwa mai. Malanga na chalidi ya sana kukula hano no mseja wange. Wana simi ya lelo mseja kule kezita. Umu abi yesu afume. Mbe. Umu abi yesu afume lundi. Mbe. Nono kame na kune hala magama kalitaka nini si yomu inwaji wangali anu wali. Amen. Wala asifiwe. Amen. Wala asifiwe sana. Amen. Eka nisaya papa. Perekulwe baki yavi. Basa alewe fwe. Babareke leleki kiawe. Manabe chabe mani enafwe. Na haba simi ya luka lisani. Karibu. Sama sana wana kwa David Wekes. Sana wabili kwa ndu msahurungu kwa muta mrefu. Hata kumilu wana kwa khaidi vede. Wala asifuwe sana. Wabili sene da kama kalitane kakari. Kwa wabili nendaye kwa haka lakini ya khaikhani. Wabili msa bila nandi. Ajaku musikimu nafasi enda yeyo. Kawali kanyalikhani.
ane khamali lisata basha zabano ndileko kanisa ya papa ongea kwa microphone use the microphone ni kanisa ya papa namsi mlele mlukali sese mungo muno nenda babi ya mi papa mamile mkala papa narudeo I'm going to go to the house. Ne papa bona warureo ngane mbona mungu munonga mufana murimuri so nyala we chasa mungu muno kware makumusala bila papa ta ne papa na makuba una rurao ro andase sina makuba nenda papa singi sana uko amakumwezi kwalulala paka jisem papa amakumbola ri bana befwe Papa bi ala kimi sare mare mala yaba sambi abiracha eke papa bi kele ya ma kumuchunanga ila kumuru mala bela una sangali nacha esese niyo li mare yo onyola nga achile ngali papa achuma sa kame chimuru wemune ila kumuru mala ba esese Papa wambola li huwali lao. Ambola li, Barnabas, esese, ndwala. Lakini, chisi niki nicho, ata mahasi liha, esese sentire njo huo nata. Kaya mba, na kubole. Na amba kumusala li, papa, kumusala kusi inanano, okuno kwa vele, kumumalilisi mungu muno, 2024 papa se nyalana tarachi andi banyala babi alani na akaliata mana pa waru maurie ali mwakaru se chimilioni chirano se mkani mumbo nieta mana bana befe kangali kwa maku kaka ngesese nye papa kabolera mana kambolera na avecha kumzala kwa chani mana nono kule teki kaino ndihembo nambo papa befe inaweka kusima Acha papa ne nokose likoso acha wabu tasalisa no muntu nabona lisa afuri runduha au kali bamwira kuma titi yako sendine nda kama kalita papa wachile wonders ife kusi kale patrick kwasi kale marese ku papa wakulehile lakini ulingana nenda fwesi fuku bwefwe Owi hiha, nefefe, baba ami baliu, sandi, ukunde kere sera, bepogolo, sandi wa maskami, lembeludi, emeswa, se nyoma alomu kuru wa mzakuru kupenu bepogolo, se nenda lekezi, papa, abero mzakuru omungwana sana, se senda pakesu, ohalole loli ya yukane anduli mwopu singa basio tawe, Education ino nyawa apply any place mwa placing mwa placing is really necessary for room of sitawe onyala wanyo la send in all ways mala na agree with that agreement of my father then I had to settle on farming through that farming na make my family to come up right now as I'm talking papa kachile my grandchildren in his home state whenever na university students Mungo muno more than six. Yes. Bali papa. Papa mwenye sekolo kama kila sita. Kapa kama three. Nefe kunda university student more than six. Sese yana mandi papa. Eleka si kola kabili. Kama kubola li papa. If you want to have a peaceful life, one, respect the government. With the protocols. Oke, lola lalasa, namo kwa mwutu, olise mwule kile, ulihana amapana. Utakuwa mwutu siye mzuri.
Papa kaharua la kweli ngawanda sakusi leho. I was very close with him. Short lives up because my mothers are there. Esese nganawa ni anune papa na alwala. Sinabe lehari itawe. Kwa meta rea kwanza paka la wilanga kafu ile. Papa kaluala seriously. Bana masika papa kala akasi. Nuka lukonu mendikapa na indabulu wale pati hepatic C. Eko sa si nishabi imba. Malaba enlargement. Belango spleen. Lui maluo si wafura. Malango wafura. Kwa kila papa. Kala kamadini mwibili mwewe. Malaba kamecha akari seto la mbikele. Papa kafu rabikele. Obonu wabu ya bele epidemics. Wabwere papa. Because abele kumafugise katia mwibili mwewe tawe. Na haka all level. Na acha pungoma. Na atulaya technicians boss. Kumafikina ramo. Na ala angatakitare technology kwa amana Nairobi. Wapi kakameka. Kwa akola all trials. Lakini yigyosi ya bayi mpeji. Ondo kwa kubalewe. Semi se mwini yata. Ama ndumajile kundila papa. Ndari koko na isavasa alevangi. Njiarona na my senior chief from Kimaiti. Sese wasa akulu ngefwana andi, ni chingoba chivili. Nenda my second wife ali Kimaiti. Nenda my chief wangali ya wabali, Madam Muchanet. Yes, I have to start, madam. I know you are my senior there. That one is my chief. The other location. Nenda my chief wano, we location Mr. Joseph Sochta. I've seen he's there. My neighboring chief, Edwin Bidek is there. Then the other protocols, basi mangia sand. Mwesi MCA wangali yao, Madam Evelyn, Ludulubeka aliba sakwa, lamu wanali yao. Mwazi John, wanya mungo muno mwami, umuka anawo umuko yali mungo muno. Umuka anawo machesu. Mwazi abeno kamanyata, nanyamo machesu ali mungo muno. Ayene wana buwe, wana buwe, waka limsa, amanga de mungu la Lodi University. Kwako, numa mangia sandi, wachile kujitira ho, basa alibasa me mianga, numa karibu bosi. Thank you.
Hapa tutaweza kusoma historia ya Mzee Ruben Mepoholo. Kwanza tutaanza na kusaliwa kwake. Marehemu alisaliwa mnamo mwaka wa 1936 katika kijiji cha Kijenjeni kusini Kulisiru sub-location county ya Bungoma, akiwa mtoto wa Manyonge Malemo. Mama yake alikuwa anaitwa Susan Myoka. Alipatiswa katika kanisa la Pefa mwaka wa 1966 na amekuwa mshiriki shupavu wa kanisa la Pefa hadi kifo chake. Awesome. Upande wa masomo yake, Mzee Ruben alisomea shule ya msingi ya Bisunu na akafikia hadi klasi ya tatu, darasa la tatu hilo miaka hiyo, ambapo hiyo darasa la tatu, lakini wakati huu si tukiwa wachukuu, alikuwa anaongea Kizungu yenye sisi tuwezi kuongea. So ndio watu kuangalia CBC, kumbe wakati ulikuwa na maana, ndio maana yarudishwa. Taingia upande wa circumcision. Mzee alipashwa tohara mwaka wa 1952
So namweka kikundi inaitwa Omonyange. Ndoa, marriage. Marehemu alioa mke wa kwanza mwaka wa 1960 ambaye ni Rosemary Lafula kutoka katika jamii ya Wahwami. Na kujaliwa na watoto sita. Wa kwanza akiwa Patrick Wanjala, akifuatiwa na Margaret Nasimio, akifuatiwa na David Wekesa, akifuatiwa na Silas Simio, Titus Marudi na Joan Namalwa. Mnamo mwaka wa 1964 alioa mke wa pili ambaye anaitwa Rida Nafula kutoka kwa jamii ya Babulo. Akafanikiwa na watoto watatu, wa kwanza akiwa Peter Haemba, akafuatiwa na marehemu Evelyn Aliaka, na watatu akawa ni Janet na Sponi. Tunaingia upande wa kazi ya mzee. Mzee amekuwa ni mkulima shupavu kwa muda mwingi, na amekuwa ni mfukaji pia ukiangalia, na mwana mazingira. Hata ukiwa hapo ukiangalia maeneo unajua huyu alikuwa anajali mazingira. Tukiingia upande wa ugonjwa, mzee ameweza kuwa kutoka mwaka wa around 2022 alikuwa mwenye afya isiyokuwa nzuri sana. Wakati mwingine ameenda hospitali kwa muda kadhaa akiwa akitibiwa akitoka katika sub county hospital ya Sirisha. Then kufika 2023 December akawa tena akasiliwa kidogo kutoka tu Sirisha, akakuwa referred ndugu Ngoma kwenda hospital. Hapo kuenda kuendelea na vipimo tukapata alikuwa kuanza upungufu wa damu na maji pia. Hapo ndo tuweza kuongea, alilazwa kwa muda kwa wiki tatu. Kaweza kuongezewa ya damu, tulikuwa tafuta na maji na matibabu ikaanzia hapo. Alikaa katika hospitali kwa mwezi wa wiki tatu na akaachiliwa kurudi nyumbani. Na kutokea hapo alikuwa na check-up zinaendelea. Na tukampea daktari, tulikuwa na doctors, home care doctor kutoka Life Care akiwa na nurse. Amemhudumia nyumbani kwa muda wa wiki mbili akiwa akirudi check-up. Na hapo ndio mwisho wa mzee aliweza kutuacha. Hakuna maneno mengi kwa sababu mzee mwenyewe alisema mambo yake si mengi kwa sababu ni mtu wa mali. Nilete Reverend akaweze kukabidhi jamii na wenye wanatusaidia kubeba mwili katika mikononi mwa Mungu. Tunaomba kwa sababu hii ni safari ya mzee ya mwisho ya Ruben, kama tungetulia na tumsindikize kwa njia ya amani. Otherwise, Reverend, welcome. Kabla sijaomba, mahali ambapo nyumba ya mzazi wetu iko karibu pale, nitaomba tukue na line mbili, moja huku, nyingine kule, tukiwa na kwaya na familia wakifata nyuma. Wakati jeneza liko mbele, familia wanafuata nyuma yake, kwaya inafuatia kwaya ya kanisa. Si ya kwamba kanisa la Chenjeni tu, lakini tuunganike pamoja zote ambazo tuko mahali hapa kwa kazi ya Mungu. Isiwe ya kwamba tuna upendeleo ya kwamba kanisa fulani ndio wangeliweza kuimba. Kwa hivyo kwaya watafata familia, jeneza likiwa mbele, wachungaji tukiwa mbele, jeneza likitufuata. Kwa hivyo nafasi hii wacha tukamwamini Mungu na tukaweze kuomba. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tuko kwa boma ambalo mfalme wanaomboleza, wanasikitika, wanafadhaika kwa sababu ya baba ambaye ni mshauri, ambaye ni mwelekezi, ambaye amefanyika msaada wao maishani mwao. Lakini Bwana, ilikupendeza ukamwita kwako mfalme. Ni mwili tu tunao utasama, lakini roho ya uzima iko mikononi mwako. Baba, nyuma yake ameacha familia yake, watoto wa mama, jamii na ukoo, familia kwa ujumla, na hata na marafiki, majirani na kanisa lake, wote pamoja ninawaweka mikononi mwako. Mungu, kwa neno lako ukawafariji, ukawatia moyo, maana unasema wenyeji wetu sio hapa duniani. Sote tu wageni, siku inapofika tunarudi mikononi mwako. Maana ulienda kutuandalia makao, kasema mahali ulipo
kama hakungekuwa na makao ungetuambia, lakini kwa vile kuna makao zote tutakucha mahali ulipo, na wewe Kristo ndio utakaye tukaribisha. Tasama, tuna sadaka ambayo imetolewa kwa ajili ya kazi yako. Naomba ya kwamba wote waliotoa ukaweze kuwabariki na ukawazidizie. Kuna wale ambao wanaenda kupepa jeneza, Mungu takaza mikono zao, wape afya iliyo nzuri, wawe na ndoto iliyo nzuri. Mungu wa mbinguni ukawatakaze kwa damu yako. Tunapoanza msafara huu mfalme, tunaweka wakfu mikononi mwako. Roho wako aliye kiongozi mwema atuongoze, atuwezeshe Bwana tukatende yaliyo mapenzi yako. Sifa na utukufu zitakurudia wakati tutakapodhamatisha ibada ya siku hii ya leo, maana wewe ndiye kiongozi. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mambo mmejiandaa. Naona hapa ni karibu ninaweza kutumia mitambo hii. Kwa hivyo tutaweza kwa ya karibu. Kama kuna mtu alitamani kumwangalia kabla shughuli ya kanisa haijaanza, tunataka tukupatie nafasi uangalie, alafu utupatie nafasi. Kama kuna mtu anatamani kumwangalia mwisho, maana kesho hautamuona, hata ya saa 10 hautamuona, mtasambe kisha utupatie nafasi. Kwaya imba unapoendelea kumwangalia. Yeah.
tutaenda hii safari yetu, tutaendea hii njia tukifunguka, kwa sababu kichwa chake kiko left hand. Sasa wacha tuweze kusoma neno la Mungu, kisha tuweze kuanza safari. Ndio nasema kwamba kwa maana tunajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii tunakuwa tukitamani sana kufikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kufikwa, hatutawalekana tukuji, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii tunakuwa tukilemewa, si kwamba tunataka kufaliwa, bali kufikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimeswe na uzima. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo ninakushukuru na kuomba jina lako Baba takatifu Mungu. Asante kwa ajili ya maisha ambayo umeweza kumtajia mtumishi wako Ruben katika ulimwengu huu. Tunaomba kwa safari yake takatifu, usaidie tuweze kuamini ya kwamba makao yetu ya kishapo mbele hapa duniani kuna makao ya milele mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kutoa neema. Amen. Asante sana. Camera bro. Ikisema andika, heri wafu ambao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako ambalo limezungumza kwamba heri wafu ambao katika Bwana, kwa maana matendo yao yatafuatana pamoja nao. Naamini kwamba matendo ya ndugu yetu Ruben yanafanana pamoja naye. Asante kwa kuwa kuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba tuombe. Amen. Asante Yesu. Rahano kineti. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya machani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nichapopita kati ya ponde la uvuli wa mauti,
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Kongo lako na fimbo yako yanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watezi wangu. Unapo umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, hakika wewe ni mchungaji mwema na hakuna mchungaji aliye kama wewe. Tunaamini kwamba utakuwa mchungaji mwema katika maisha yetu yote, na safari yake mtakatifu anapokuja kwake, naamini atakaa katika nyumba yako milele. Katika Kristo na Bwana wako. Amen. Amen. Hawa ndio wako na Mungu. Okay. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Naam, nikaona na mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyokwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, bado naendelea kushukuru kwa sababu ya ufunuo huo, kwamba ukatuambia kwamba tazama nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Tunamkabidhi ndugu yetu wote ni Bwana katika nchi mpya, unapoendelea kumfalisha na mwili ulio mtukufu katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Linasema kwamba naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena. Hakutakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Tangu simekoma, kaburi ni tayari kunipokea. Na jina la Bwana libarikiwe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninaendelea kushukuru Baba kwa sababu ni Mungu. Tunapo mkabidhi kukurupa ni mikononi mwako, tunalibarikisha na hata kaburi hili napo. Asante kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba. Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, ni salama nionapo amani kama shwari.
kesho Yesu wangu ni salama rohoni mwangu Najua ni salama moyoni mwangu dhambi zangu zote wala si nusu na Yesu zimewekwa msalabani wala sichukui laana yake salama Shuka sitaogopa yeah, ni salama rohoni mwangu umenipa salama Yesu rohoni mwangu ni salama yeah. Haijalishi ninachokipitia najua wewe Yesu Kwa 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 kw